habari ya wana Nakuru. Halo, halo. Halo, halo. Asanti. Leo tuko na mgeni ametutembelea hapa Nakuru. Kwa sababu ya ugonjwa tutasimama sana. Lakini wapi nduru ya mgeni? Wapi nduru ya baba? Munamkaribisha Nakuru. Asante sana, wacha wasalimie. Wanakuru hamjambo. Hamjambo tena. Tumerudi Nakuru. Tumelele salamu mnapokea. Sasa zaidi ya mwaka moja na kitu hatuja kanyaga Nakuru kwa sababu ya hii shetani inaitwa COVID. COVID ilikuja ikafunga nchi kabisa. Imesemekana hata kusimama namna hii haitakikani. Ati Raila asisimame tu aseme jambo. Lakini nimesema hata kama nimevunja sheria mpaka nisalimu watu. Sawa sawa. Sawa sawa. Hii shetani inaitwa COVID tutashinda. Hata mimi ilinitembelea. Ilinitembelea. Ikajaribu kunichukua. Nikamuuliza wewe ni nani bin nani? Nikakanyagana naye mpaka nikamwangusha chini. Sawa sawa. Lakini mpaka sisi tujihadhari. Sawa sawa. Tunafunga ile tini barakoa. Sawa. Tunasafisha mkono. Atukae karibu sana na wengine. Sawa sawa. Lakini mwisho tutashinda. Tuambia serikali ilete chanjo. Watu wetu wote wachanjwe. Sawa. Sawa sawa. Tunataka kabla ya yafika mwezi wa Novemba watu wetu wengi wao wamepata chanjo yote. Sawa sawa. Sasa hii mnajua mwaka ndio hiyo sasa, sio? Sio? Siku inazidi kunyoyoma, sivyo? Sivyo? Sasa parapanda imepigwa. Simepigwa. Ndiyo sababu tumerudi Nakuru. Leo hapa Nakuru nataka kunguruma. Tutatoa azimio ya Nakuru ya kuleta Wakenya wote pamoja. Mnajua vile tulishindana mimi na ndugu yangu Uhuru Kenyatta. Si mnajua? Tukatusiana. Tukasema maneno mengi zaidi. Mimi nikamwambia huyu ni nini, huyu na huyu, na yeye akasema mimi ni hii na hii. Lakini baadaye tukasema Kenya ni muhimu zaidi kushinda Uhuru au Raila. Sawa sawa. Ndio sababu tukaongea kwa kirefu. Tukaamua tusalimiane mbele ya Wakenya. Handshake. Hiyo handshake ni kuleta rafiki na utengamano baada ya Wakenya wote. Tunataka kuchukua Kenya turudishe kwenye gurudumu pale ambaye Jomo na Jaramogi waliweka. Leo sawa sawa. Wakati ambaye waliambia mdungu mdungu toka. Rudi kwenu nyumbani. Wewe ni takataka. Sawa sawa. Na tukaanza kujitawala sisi wenyewe, sio? Sasa tunataka kuanza mfumo mpya. Ili tuweze kukomboa Kenya, tupigane na yale maadui ambaye waanzilisho taifa letu waligundua. Maana yake katika wimbo wetu wa taifa tunasema Mungu bariki Kenya. Haki iwe ngao na mlinzi. Tukae na ndugu. Amani na uhuru.
raha tupate na raha tupate na hiyo raha na ustawi wa Kenya wajaona. Vizazi mingi wanazaliwa, wanazeeka, wanakufa bila kuona raha, sio? Tunataka kuona kama tumewacha Kenya ambayo Wakenya wako na raha, wana furaha. Sawa sawa. Ile Kenya ambayo tuliishi ndani yake, ambayo ilikuwa ukisema ngwe ndani, ngwe ndani, hiyo tulimaliza, sio? Hata hii Kenya ufukara tunataka kumaliza. Na nataka kuona kama kila mtoto ambaye amezaliwa katika taifa letu, wazazi wao wako na pesa, hawana pesa, anapasa elimu kutoka nursery mpaka chuo kikuu. Sawa sawa. Na kama yeye ni mgonjwa, ana pesa hana pesa, anapata matibabu sawa sawa. Sawa sawa. Na kijana akimaliza masomo anapata kazi, anapata ajira, sawa? Tunataka wamama wetu wawe na nafasi sawa na wanaume, sawa? Sawa sawa. Hii ni Kenya tunataka kujenga, ambaye hakuna ubaguzi ya kikabila, ubaguzi ya kijinsia, ubaguzi ya uzee na vijana na kadhalika. Na leona sawa sawa. Hii ndio taifa tunataka kujenga. Lakini hiyo hatuwezi kujenga kama hakuna umoja. Hatutaki kuleta vita baina ya matajiri na mafukara. Tunataka kufanya mafukara wawe tajiri, watajirike. Nielewa sawa sawa. Yule tajiri hana makosa, ni kwa sababu yeye alipata nafasi ambayo wengine hawakupata. Hiyo nafasi alipata ndio hao wengine vile vile wapewe, wapate nafasi ya kuinuka. China, nchi ya China ndani ya miaka 30 imetoa watu 1,500,000 kutoka kwa hali ya ufukara mpaka kwa hali ya ufanisi, hali ya utajiri. Unaelewa? Kama China naweza kupeleka watu 1,500,000, tunaweza kupeleka Wakenya 20,000,000. Sisi tunaweza? Tunaweza. Mpaka tutafute mbinu, ile mbinu wa China walitumia ndio tutatumia hapa kwetu. Sawa sawa. Tusaidie wakulima wetu, tusaidie wale wafanya biashara wa rejareja, wale ambao wanafanya biashara ile ya ni kama ile ya Kikomba na kadhalika. Na vijana, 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 sio? The youth are the vanguard of this economic revolution. Hiyo ni